kwa hatua stahiki kwa wale ambao wanajidai wao wanaijua sana sheria. Kuna kakundi hapa kanahangaika kweli usiku na mchana. Wengine wanahangaika kutumia mitandao ya kijamii kutukana viongozi, kuhamasisha sio wanaita nini sio maandamano. Na wapa pole sana. Hawa watafanya mimi labda nikiondoka sio mkuu wa mkoa kwenye huko. Hiyo mipango yao watafanya labda mimi kiwasipo. Lakini amani ya mkoa wa Dar es Salaam ni muhimu sana sana kuliko hizo propaganda za kisiasa. Ni muhimu sana. Na niwaambieni tu, wengine wakipiga kelele wakaandikwa front page kwenye magazeti ndio wanapata mshahara zaidi. Wanapata dona kutoka kwenye baadhi ya mataifa sio takia amani mkoa wetu. Kwa lazima tujue tunaye adui tunayeishi naye, lakini kwa sura ya binadamu wa Kitanzania, lakini aliyebeba majukumu ya mataifa sio takia amani taifa letu. Jukumu letu sisi ni kuhakikisha kwamba sheria, kanuni na taratibu zinafuatwa. Juzi nimesikia kuna mmoja amesema ametekwa. Mimi nafikiri wakimalizana naye kule Linga watuletee hapa Dar es Salaam. Asiuchafulie mkoa wetu. Na wengine wanaokimbia kuandika bila hata kuwa na ushahidi wa kwamba mtu ametekwa. Wewe watu wamefunga chuo, wanarudi majumbani kwao. Hata kipotea network tuko njiani fulani atumuoni ametekwa, ita waandishi wa habari, toa kauli. Ifike hatua ni waombe waandishi wa habari. Angalieni taarifa mnazozipeleka kwa umma. Kama hazithibitishwa na mamlaka husika, acha nani nazo. Tusitengeneze taarifa ambayo inaenda kwa umma kutengeneza taharuki sio kwa ya msingi. Na mimi najua TCRA wanajua yako makosa ya kimtandao. Waendelee kushughulika na watu wanaoendelea kufanya makosa kwenye mtandao. Ili mwisho wa siku nchi yetu ibaki na amani na utulivu. Kwa hiyo kamanda Mambo Sasa na timu yako na vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika mkoa wa Dar es Salaam, tembeeni kifua mbele. Asiwepo mtu wa kuwanyongonyesha, asiwepo mtu wa kuwafedhesha. Na yoyote yule Mambo Sasa kuanzia hivi ninavyoongea atakayesimama kutukana kiongozi yoyote, hasa kiongozi wa nchi ambaye ndio nembo ya taifa letu, ambaye ndio kielelezo cha nchi yetu, anayefedhesha utanzania na utaifa wetu, shughulike naye kwa mujibu wa sheria. Sasa watu wamepata tu uhuru umepitiliza kweli? Wewe siku zote unalala unaamka salama wenza.